La Total Sport, Shinjo Unu Moni Nazimata Manio Zakanal Plus, des Pia Mabahaba Kweboulu Aminjou, Pia Zingouvo Zazila Rumbiri, Vamojana MotoGP, Pia Osubuto Manahuda, Vamojana IFN, Rally WRC. Zizo Pia! Nasparia Oshabaha Mwema, Vamojana Zimata Manio Zakanal Plus, Pagamuzita Latine Namoja wa Mars, Namparia Total Sport, Ulawa Euro Talatine Nashinda, Naparusa Tusun Mezi, Harimamida Mezmiraru.